Mama, with love, pan production. Mama, mirando una cosa cabeza. Una kila sa, I'm thinking about you. Bona ma, kukicha ni visa. Nanili hapo, I go die for you. Sainge kwa... Na hizo nazipeleka wapi? Nataka kutumia. Unatumia, ununue zako. Ununue zangu. Ninunue zangu kwa utika wakutaka zitumike sungeka na nianua. Na sasa suwa matisi, yu kujinga tutafanyana. Niombe na kusema ni yota na isu. Hata na vitu zangu, tuwangie kwa nama kubaiye pipi. Kani ni kukula mayayi. Kwa unatembea nae, kama utu. Naeta ni watangu. Ona hele, ni watara na indo. Iya iweze, kakiri tuwane, lakini pake vitu zangu. Iya iweze, kako. Hei, tuwache kuna vitu zangu. Kila siku nini mbana, kila siku nakula nyama. Nini mbana, nini mbana, nini mbana. Jaribu. Wewe mbona uongei bana? Tuingie